nikae hapo niweze kusihi tu tuweze kukaribia dua ambayo italetwa kwetu naye mzee wetu wa kanisa. Karibuni sana wakati huo vijana mkijiandaa. Basi ndugu watazamaji na wote ambao tuko mahali hapa, tuweze kunyenyekeza mbele zake Mungu, tuweze kumuomba tukaribishe Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na heshima ile zote, Bwana wetu, tunaomba kwamba hicho la pekee karibie kwetu ukitakasa dhambi na makosa yetu yote, ili kwamba kila atakachonena hapa Bwana, mtumishi wako atakapokuwa amekuja kuja kutulisha, ukanene kati yake, tukapate kusikia sauti yako kupitia kwake, awe kuchombo tu Mungu wetu kwa ajili ya kutetea ujumbe wako. Neema yako yatosha. Kwa kwa hiyo tunaomba na kushukuru ni katika jina la mwana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ndugu mpendo wa mtazamaji na msikilizaji. Ni chukua fursa hii kukushukuru tena kwa ajili ya kutenga muda wako na kuungana nasi tena kupitia hapa katika kituo chetu cha Mwenge na kuweza kufuatilia hotuba na mahubiri haya ya tumaini kwa uzao
wa Ibrahim. Aidha nipende kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waimbaji. Tunaita waimbaji wa kaswida. Kulingana na tofauti za imani zetu, wengine huita kaswida, wengine huita nyimbo, wengine huita kwaya. Lakini basi ningependelea kwa hali ya wimbo huu ama kwa aina ya wimbo huu niseme ya kwamba ni waimbaji wa kaswida, lakini kaswida ambayo inamuinua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie sana na asanteni kwa wimbo huo. Basi ni chukua fursa hii kukaribisha ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa pamoja nasi tangu jana, na nimetiwa moyo sana kuona ya kwamba zaidi ya mamia ya watu wakitufuatilia kupitia katika akaunti yetu ya YouTube ambayo inapatikana. Tulianza hatua za mahubiri haya ambayo yanakujia kila siku kupitia kituo hiki cha kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Mwenge. Na jana tulianza kuangalia kauli mbiu ya mahubiri haya. Na kauli mbiu kama vile ambavyo umekuwa ukijulishwa inasema tumaini kwa uzao wa Ibrahim. Sasa jana tukaanza kujiuliza ya kwamba tunaposema tumaini kwa uzao wa Ibrahimu tunamaanisha kitu gani hasa? Tunamaanisha kitu gani? Na tumeona katika neno hilo ama katika kauli mbiu hiyo kuna neno tumaini, lakini pia tukaona kuna neno uzao wa Ibrahimu. Sasa naomba nikukumbushe ya kwamba katika siku ya jana tulianza kuangalia kwamba je, tunaposema tumaini kwa uzao wa Ibrahimu, hao uzao wa Ibrahimu ni wakina nani? Jana tukaanza kufanya uchambuzi wa swala hilo. Na katika uchambuzi huo tuliona ya kwamba Ibrahimu alikuwa na uzao ambao uligawanyika katika matawi matatu. Tukaona ya kwamba tawi la kwanza la uzao wa Ibrahimu ni kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa na watoto ambao walitokea kwa mjakazi ambaye alikuwa ni mfanyakazi, na baada ya kuwa amekata tamaa yeye na mke wake Sarai, ndipo Sara akatoa mapendekezo na kumwambia Ibrahimu ya kwamba kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu amenifunga tumbo nisizae, na hivyo akamwambia muingilie mjakazi wangu, huenda nitapata uzao kwa yeye. Na hivyo Nabii Ibrahimu akawa amemuingilia mjakazi anaitwa Hajir, na hatimaye katika nyumba ya Ibrahimu akazaliwa mtoto anaitwa Ismail. Neno Ismail ni maneno mawili haya. Ukisikia neno Isma ina maana ya kusikia, na Il ama Eli inamaanisha Mungu. Waebrania wanaita Eli lakini ukirudi kwa Waarabu wanaita Il. Kwa hivyo Ismail maana yake ni Mungu amesikia. Kwa hivyo akazaliwa Ismail kutokea kwa Hajir. Lakini tukaona pia ya kwamba Nabii Ibrahim mara baada ya Mwenyezi Mungu kutimiza ahadi ambayo alimpatia kwa maana ya mke wake wa ndoa aliyeitwa Sarai, kwamba naye angeliweza kupata mimba na kuzaa mtoto. Mke huyu niwakumbushe tuliona kwamba jana alikuwa amefungwa tumbo, kwa hivyo alikuwa ni tasa. Na ndipo Mwenyezi Mungu akatimiza ahadi kwa mzee Ibrahim na akamzaa, na hivyo Sara akafunguliwa tumbo na akamzaa mtoto anaitwa Isahaka. Kwa hivyo hilo tukaona ni tawi la pili la uzao wa Ibrahim. Lakini pia tukaona tawi la tatu. Tawi hili la tatu la uzao wa Ibrahim na lenyewe linatokea kwa mke mwingine ambaye mzee Ibrahimu alimuoa mara baada ya kifo cha mke wa ndoa aliyeitwa Sara ama Sarai kwa jina la mwanzoni, kabla hajabadilishwa jina na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Sarai. Na ndipo akaoa mwanamke anaitwa Ketura baada ya kifo cha mke wake anaitwa Sara ama huko nyuma akiitwa Sarai. Na ndipo wakazaa watoto mbalimbali. Miongoni mwa hao watoto wako wakina Midian, Efa na watoto wengine ambao wanatajwa katika maeneo mbalimbali ndani ya mafunuo ya maandiko ya Biblia. Na hivyo tukaona ya kwamba uzao wa Ibrahim kupitia Ismail, sasa tukaangalia vile vizazi viwili. Kwa tukaangalia uzao wa Ibrahim kupitia Ismail, tukaona ya kwamba uzao huu wa Ibrahim kupitia Ismail ndio ambao umefanya hata kutokea kwa imani ya Kiislamu iliyoanzishwa na Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu tuliona ya kwamba
Ismaili alizaa watoto masaidi 12. Na miongoni mwa watoto hao ndipo akatokea mtoto anaitwa Nebayoth pamoja na yule Kedar, ambao hao waliondokea katika kabila za Waarabu, na ndio ikawa chanzo cha kabila hizo katika vizazi vya mbele, ndipo alipotokea Muhammad ambaye anaaminika na Waislamu kama mtume, na ndipo Uislamu ukaanzishwa na Muhammad. Ndipo tulivyoona. Lakini tukaona pia ya kwamba kupitia kwa huyu mtoto wa Ibrahim anayeitwa Ishaka, ndiye ambaye ukifuatilia vizazi vyake utaenda na hivyo vizazi mpaka mbele anakuja kutokea Bwana Yesu. Na tulisoma jana kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, na Yesu alipozaliwa ndiye aliyekuwa chanzo cha kutokea ama kuanzisha imani inayoitwa imani ya Wakristo hivi leo. Na sasa nisitakosea nikisema ya kwamba Wakristo na Waislamu ni watoto wa baba mmoja, lakini tu wanaishi pasipo kufahamiana. Kwa hivyo si watoto wa mmoja, wote tunatokea kwa mzee Ibrahim. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa jana tuliona hilo. Lakini tukaona pia kwamba jambo la pili ambalo tuliangalia, hapo tulikuwa tunaangalia jambo la kwanza ambalo linahusiana na uzao wa Ibrahim. Kwa hivyo Waislamu wanatajwa kwamba na wenyewe wana uhusiano na Ibrahim kupitia kwa Muhammad na kupitia kwa uzao wa Waarabu ambao ulipelekea kupatikana kwa Muhammad. Kwa hivyo nao wanatajwa katika uzao huo. Lakini tukaona ya kwamba mbali na hayo ya kuangalia uzao wa Ibrahim, tukaona ya kwamba ndani ya uzao huu wa Ibrahim Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka tumaini. Na tumaini hilo linatokana nini? Tukaangalia jana ya kwamba tumaini ambalo linapatikana kwa uzao wa Ibrahim linatokana na ukweli ya kwamba ndani ya uzao huo Mwenyezi Mungu aliweka mpango wa ukombozi. Na tukaona mpango huo wa ukombozi ulikuwa uliwekwa kupitia ama unadhihirishwa kupitia mambo haya mawili ya msingi ambayo jana tuliangalia. Sasa nimuombe rafiki yangu muhadhiri Elia atusomee katika sura ya 29 aya 27 ndani ya mashaf, ndani ya msahafu wa Qur'an, tuone ya kwamba tujikumbushe yale mambo mawili ambayo yanajenga msingi wa matumaini kupitia uzao wa Ibrahim. 29:27 Qur'an inasemaje? Naam. Inasema ndio. Na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka. Sasa Qur'an inaanza kusema ya kwamba na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka. Twende. Na kumjukuu Nabii Yakubu. Alafu Qur'an inasema ya kwamba mbali na kwamba mzee Ibrahimu aliwezeshwa na Mwenyezi Mungu kumzaa Nabii Ishaka, bali akapatiwa pia na mjukuu ambaye anaitwa Yakub ama Yakobo. Twende. Na tukauweka katika kizazi chake unabii. Sasa maandiko nasema ya kwamba ndani ya uzao wa Ishaka, ndani ya uzao wa Ibrahim kupitia mtoto wake anaitwa Ishaka, Mwenyezi Mungu anasema na tukauweka ndani ya uzao huo unabii na kupata kitabu. Kwa hivyo kuna vitu viwili ambavyo viliwekwa katika uzao wa Ishaka. Kitu cha kwanza ambacho kiliwekwa ndani ya uzao wa Ishaka, ndani ya uzao wa Ibrahim kupitia mtoto wa ahadi anaitwa Ishaka, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu aliweka unabii. Waarabu wanasema nubuwata. Aliweka unabii. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu aliweka katika uzao wa Ishaka, Qur'ani inasema aliweka kitabu. Wal kitaba. Kwa hivyo kuna nubuwata wal kitaba, unabii pamoja na kitabu. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo Mwenyezi Mungu aliviweka kupitia uzao wa Ibrahimu kwa mtoto anaitwa Ishaka. Hivi ndivyo tulivyoona. Na kwa hivyo tukaona ya kwamba kwa msingi huo basi, kumbe Mwenyezi Mungu aliweka matumaini kupitia uzao wa Ibrahimu kwa huyo mtoto anaitwa Ishaka kupitia tendo hilo la kuibua manabii katika uzao wa Ishaka. Lakini pia jambo la pili, akaweka kitabu katika uzao wa Ishaka. Sasa hapo kwenye kitabu ndiko kunatupatia hotuba na mada ya leo ya uchambuzi, ambapo leo tunakwenda kuangalia mada inayosema kitabu kisichokuwa na shaka. Hiyo ndio mada ambayo leo tunakwenda kuangalia, kitabu kisichokuwa na shaka. Kwa nini tunaangalia mada hii? Tunaangalia mada hii ya kitabu kisichokuwa na shaka kutokana na ukweli ya kwamba ndani ya uzao huu wa Ishaka, Mwenyezi Mungu kama Qur'ani inavyosema aliweka kitabu. Kitabu hicho ni kitabu al-maarufu, kitabu maarufu mno ambacho kinatambulika na watu wengi. Kinaitwa kitabu cha maandiko matakatifu ama yaitwayo Biblia.
Kwa hivyo kitabu hicho ni Biblia na pengine ni kuonyeshe tu hapa niko na hii Biblia nzuri kabisa iliyotafsiriwa tafsiri inayoitwa Union Version ama tafsiri ya umoja wa makanisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliweka kitabu cha Biblia. Sasa kitabu hiki ambacho Mwenyezi Mungu alikifunua kwa kupitia uzao wa Isihaka kupitia manabii mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu aliwaibua kutoka kwenye uzao wa Isihaka ni kitabu ambacho kimepitia changamoto kubwa ya hoja na maswali ambayo yamekuwa yakiibuliwa na wale ambao pengine kwa mtazamo wao wanadhani ya kwamba kitabu hicho huenda sicho kitabu kinachostahili kuaminiwa. Wako baadhi ya watu ambao wana fikra na mitazamo ya namna hiyo. Watu hao wanaona ya kwamba tuite maandiko haya kuwa ni Biblia. Kwa hivyo hiyo ni hoja ambayo pia imekuwa ikijengwa. Na kutokana na hoja hizo leo ndio maana tuna mada hii inayosema kitabu kisichokuwa na shaka. Hebu niwaombe tena tumuite Mwenyezi Mungu kwa njia ya dua na sala fupi na kisha baada ya hapo twende katika uchambuzi wa mada hii. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Asante kutujalia fursa hii ya kuja tena kujifunza lakini wengine pia kufuatana nasi kupitia account yetu ya YouTube ya Mwenge SDA. Asante kwa msikilizaji huyu ambaye anatufuatilia. Na tunapokwenda sasa katika uchambuzi wa mada hii yenye utata mkubwa katika ulimwengu wa imani juu ya ukweli kuhusu maandiko ya Biblia, kuhusu mafunuo haya ya maandiko ya Biblia, tunaomba Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwingi wa maarifa, mwingi wa hikma, mwingi wa ufahamu, ukatujalie kuweza kutendea haki msingi wa maandiko haya na hatimaye kutoa majibu ya msingi juu ya hoja hii. Ukamjalie msikilizaji kwa roho wako mtakatifu, roho wako mwema, aweze kuelewa kile ambacho tunakwenda kujifunza, na ukanijalie nami niweze kuwasilisha vyema vile upendavyo, na hatimaye tuweze kuondoa mashaka katika mtazamo hii mbalimbali tulionayo juu ya maandiko haya matukufu ya Biblia. Uwe pamoja nasi na ukatufundishe kupitia jina la Yesu Masihi tumeomba. Amen. Hebu tuende katika hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza ambayo imekuwa ikijengwa ni ile inayohusiana na jina lenyewe. Kwamba kuna baadhi ya watu wanasema mbona hili jina linaitwa Biblia? Ni mahali gani katika ambapo umaarufu wake mkubwa mji huo wa Biblos ulikuwa ni umaarufu wa kutengeneza aina ya karatasi? Katika zama hizo kabla ya hizi karatasi za kawaida kulikuwa na aina ya karatasi ambazo zilitambulika kwa jina la papyrus. Hizi zilikuwa ni karatasi maalum zilizotengenezwa kwa miti ya matete na ni karatasi ambazo zilikuwa zinatumika kuandikia katika zama hizo kabla ya teknolojia ya utengenezaji wa karatasi za kisasa. Kwa hivyo zilitengenezwa katika mji huo wa Byblos kule katika nchi ya Lebanon ambapo ndio kulikuwa kuna bandari kubwa maarufu, bandari ya Foinike. Hivyo tunavyoona. Kwa hivyo basi ilipokuja katika muktadha wa masuala ya imani, kwa kuwa basi manabii walipofunuliwa yale maandiko au mafunuo waliopewa na Mwenyezi Mungu, wale waandishi wao waliandika kwenye karatasi hizo, kwenye papyrus. Hivyo basi walipokuja kwenye mjadala wa kuangalia kitabu hiki katika ujumla wake kiitweje, ndipo wakakipatia jina hilo la Biblos kwa lugha ya Kigiriki, lakini katika lugha ya kawaida tunaita Biblia. Kwa hivyo ni jina ambalo linarejea mji ambao ulikuwa ni maarufu kwa kutengeneza karatasi ambazo zilikuwa zinatumika katika zama hizo kuandikia vitabu mbalimbali. Kwa hivyo ndio ikaitwa Biblos. Lakini jina ambalo linarejea zile karatasi ama yale magombo ambayo yalikuwa yanatumika kuandikia maandishi mbalimbali. Na kwa sababu hawa manabii walipokuwa wanafunuliwa na Mwenyezi Mungu walikuwa na waandishi wao, na hivyo hao waandishi walipokuwa wanaandika kwa wakati huo hawakutumia karatasi ambazo tuko nazo leo. Kwa hivyo walitumia zile papyrus ama karatasi za matete hayo, na hivyo zilikuwa zinatengenezwa pale Lebanon, katika nchi ya Lebanon. Ndio maana ikaitwa Biblos ama ikaitwa Biblia. Kwa hiyo inarejea yale magombo yenyewe. Kwa hivyo tunaposema Biblia, na kwa sababu ni magombo hayo, ni magombo ambayo yanaweza kuwa katika idadi ya zaidi ya moja. Yanakuwa katika idadi zaidi ya moja. Kwa hiyo hata hii Biblia nayo inaitwa hivyo Biblos ni kwa sababu ndani ya kitabu hicho cha Biblia kuna kitabu zaidi ya kimoja. Humo ndani utaona kuna kitabu cha Nabii Isaya, utaona kuna kitabu cha Yeremia,
utaona kuna vitabu vya manabii mbalimbali ambao wameandika vitabu hivyo kadri ambavyo tunaona maandiko yakiwataja na kuwaainisha. Kwa hivyo wameandika manabii mbalimbali. Hebu tuone ushahidi huo. Hebu tunaenda katika Qur'an katika sura 87 aya ya 18. Hata Qur'an nayo inaonyesha ya kwamba ndani ya mafunuo haya kuna vitabu vya manabii mbalimbali. Sura 87 aya ya 18. Inasemaje? Aha. Inasema twende. Hakika haya. Sasa Qur'an inasema inna hadha, hakika haya, twende. Mnayoambiwa humu katika Qur'ani. Qur'ani nasema ya kwamba hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani, twende. Yamo katika vitabu vilivyotangulia. Anasema yamo katika vitabu vilivyotangulia. Twende. Vitabu vya Ibrahimu. Anasema suhufi Ibrahima, vitabu vya Ibrahimu. Na Musa. Inasema wa Musa. Na twende. Wengineo. Inasema na wengineo. Kwa hivyo Qur'ani inakubali ya kwamba ndani ya mafunuo ya zamani, ya vitabu vya zamani, kuna vitabu vya Ibrahim, lakini pia kuna vitabu vya nabii Musa, lakini pia kuna vitabu vya manabii wengine ambao Mwenyezi Mungu aliwaletea mafunuo ili wapeleke kwa wanaadamu. Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ama mkusanyiko wa magombo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu aliyafunua kupitia kwa manabii wake. Hivi ndivyo tunavyoona. Lakini kuna lile swali la Yeremia 8:8. Nitaomba pengine swali hilo tuendelee kuliangalia, kwa sababu mada hii ambayo tumeianza leo ni mada ambayo itakuwa endelevu na tutakuwa tukijibu maswali moja baada ya jingine, na hatimaye tuweze kuondoa shaka na tuweze kurejesha msingi wa imani na matumaini ya kwamba maandiko haya ya Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivi ndivyo tunavyoona. Pengine sasa katika muendelezo wa hili, maana swali limekuwa ni juu ya msingi wa hili neno Biblia. Na tumeangalia neno Biblia katika muktadha wa chimbuko la neno lenyewe. Lakini ningetamani kabla hatujahama katika sehemu hii, tuangalie swala hili la Biblia katika muktadha wa chimbuko la mafunuo yenyewe. Maana tumeona chimbuko la neno lenyewe Biblia. Sasa ningetamani tuangalie chimbuko la mafunuo yenyewe. Je, haya mafunuo yaliyo ndani ya mkusanyiko wa maandiko matakatifu ya Biblia yalitoka wapi? Hiyo ni jambo la msingi. Na wale pengine wale ambao wanasema ya kwamba huenda mafunuo hayo hayastahili kuaminiwa na wanadamu, je, watu hao wanatendea haki msingi wa maandiko haya ama wanatoa maelezo hayo kwa dhana tu binafsi ambazo wanazijenga wao wenyewe ama wanaziibua kwa utashi wao wenyewe binafsi? Hilo tunakwenda kuliangalia katika hatua hii ya pili ya uchambuzi. Hebu tuangalie nini hasa sababu ya kuwepo kwa maandiko haya ya kitabu cha Biblia. Kwa nini Biblia iko? Tunaposoma katika historia, tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza na mwanadamu ama akihitaji kuongea na mwanadamu, Mwenyezi Mungu alikuwa anaenda yeye mwenyewe kuzungumza na mwanadamu. Na tunaona historia hiyo na pengine tutaiona katika masomo ya mbele, vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwatokea hata wazazi wetu wa kwanza, Adamu pamoja na Hawa, walipokuwa katika bustani ya Eden. Kwa tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza na Hawa na Adamu, Mwenyezi Mungu alikuwa anaenda yeye mwenyewe, anaenda kuzungumza na wanadamu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9, kitabu cha Nabii Musa ama cha Torati Nabii Musa sura ya 3 aya ya 9 inasemaje? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anakwenda yeye mwenyewe. Lakini basi, pamoja na kwa wakati msomaji anafungua, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akienda yeye mwenyewe, Biblia inaonyesha ya kwamba tendo hilo la Mwenyezi Mungu kwenda na kuzungumza na mwanadamu moja kwa moja halikuendelea kudumu tendo hilo. Na nini kilifanya lisiendelee kudumu? Ni kwa sababu huyu mwanadamu alipoteza utukufu wa Mwenyezi Mungu baada ya kuingia katika laana ya dhambi. Mwanadamu alipoingia katika laana ya dhambi, akapoteza utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo haikuwezekana tena huyu mwanadamu kuweza kumuona Mwenyezi Mungu akiwa atajidhihirisha waziwazi, na huyu mwanadamu akawa salama. Haikuwezekana kabisa. Na hayo tutayangalia vizuri tukiwa tunaangalia namna vitabu vya dini vinavyoeleza namna Mwenyezi Mungu alivyojifunua. Kwa hivyo haikuwezekana. Lakini Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden wakati ule wa mwanzo, tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kwenda na hata akazungumza nao moja kwa moja. Lakini hilo likashindikana,
Na maelezo haya ama ushahidi huo unaonyeshwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9. Twende pale Elia, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasemaje? Twende. Bwana Mungu akamuita Adamu. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anaingia katika bustani ya Eden. Alipoingia kwenye bustani ya Eden, bustani ambayo Mwenyezi Mungu aliwaweka wazazi wetu wa kwanza ambao walikuwa ni Adamu na Hawa. Na mwanzoni alipowaweka Mwenyezi Mungu alikuwa anaenda kwenye hiyo bustani na hapakuwa na shida yoyote. Adamu na Hawa waliweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu kama wewe unavyoweza kuongea na rafiki yako. Lakini basi maandiko nasema baada ya tendo la Adamu na Hawa kuingia katika laana ya dhambi, ndipo Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akaingia kwenye bustani ya Eden akafanyaje? Rudia pale. Twende. Bwana Mungu akamuita Adamu. Sasa Mwenyezi Mungu akaingia kwenye bustani ya Eden na akamuita Adamu. Twende. Akamwambia. Sasa anamwambia Adamu. Twende. Uko wapi? Angalia sasa. Mwenyezi Mungu anamuita Adamu anamwambia uko wapi? Anasema uko wapi Adamu? Neno hilo uko wapi ilikuwa neno ambalo linaashiria ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anajua mahali ambapo Adamu angetakiwa kuwa. Na ya kwamba kwa wakati huo Mwenyezi Mungu, na ya kwamba walikuwa na eneo lao ambao pengine wanakutana, na nani ajuae, pengine hata muda ambao Mwenyezi Mungu aliingia ulikuwa ndio muda ambao huwa wanakutana. Sasa Mwenyezi Mungu anamuuliza Adamu, anasema uko wapi? Twende. Akasema. Sasa Adamu anamjibu Mwenyezi Mungu, nalisikia sauti yako bustanini. Adamu anamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba nimesikia sauti yako bustanini. Twende. Nikaogopa. Anasema nikaogopa. Kwa kuwa mimi ni uchi. Kwa sababu Adamu anasema kwa sababu yuko uchi. Ndipo maandiko yanavyosema. Nini ambacho kilipelekea hata wakaona wako uchi? Twende. Akasema. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Adamu, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Sasa anamuuliza Adamu na Hawa ya kwamba ni nani aliyekuambia ya kwamba uko uchi? Twende. Je? Ndiyo. Umekula we matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Ndipo Mwenyezi Mungu anamwambia Adamu ya kwamba je, umekula wewe matunda ambayo nilikuagiza ya kwamba usiyale? Hivi ndivyo maandiko yanavyosema, inatosha tu hapo. Kwa hivyo kwa ujumla maandiko haya ya Biblia yanaweka bayana ya kwamba tendo hilo la Adamu na Hawa kuzungumza moja kwa moja na Mwenyezi Mungu lilifikia mahali likafikia mwisho kwa sababu Adamu na Hawa walivunja maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Walivunja maelekezo ya Mungu. Kwa hivyo mawasiliano yakawa yamekatika. Ilikuwa haiwezekani tena Mwenyezi Mungu kuongea ana kwa ana na Adamu na Hawa. Kwa hivyo kulikuwa hakuna mawasiliano. Na hivyo ilikuwa haiwezekani Mwenyezi Mungu anapoateremke na aendelee kuongea na Adamu na Hawa, na alafu viumbe hawa ama wazazi wetu hawa wa kwanza waendelee kuwa salama. Maana walikuwa hawana utukufu wa Mwenyezi Mungu, na ya kwamba Mwenyezi Mungu kama angelikuja akiwa dhahir, huenda wangeweza kuangamia. Hivi ndivyo tunavyoona. Sasa swali la msingi, je, ikiwa basi mawasiliano baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu yalikatika, je, Mungu alifanya njia gani ili kuendeleza mawasiliano na huyu mwanadamu? Na ndipo tutaelewa nini hasa chimbuko la maandiko ya Biblia. Je, haya maandiko yanatoka wapi? Kwa nini leo tuna kitabu cha maandiko yanayoitwa Biblia? Hebu tuangalie njia ambazo Mwenyezi Mungu alitumia. Twende kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Inasemaje? Tuangalie njia ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia kuzungumza na mwanadamu. Luka 1 aya ya 9 inasemaje? Biblia takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema. Inasemaje? Kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani. Luka sura ya kwanza aya ya 19 pale. Twende. Biblia takatifu inasema. Twende. Malaika akamjibu akamwambia. Sasa angalia, huyu ni malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu na akaenda kumtokea mzee Zakaria. Akamjibu akamwambia, akasemaje? Mimi ni Gabrieli. Ndio. Nisimamaye mbele za Mungu. Sasa huyu ni malaika anaitwa Gabrieli. Malaika Gabrieli alitumwa na Mwenyezi Mungu, na alipokwenda mahali alipotumwa na akakutana na yule ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma kwake, anamwambia, malaika anamwambia yule aliyetumwa kwake ambaye ni mzee Zakaria, anamwambia je, hebu rejea pale kidogo. Malaika akafanya nini? Twende. Mimi ni Gabrieli. Sasa malaika anamwambia yule ambaye alitumwa aweze kumpelekea ujumbe, anamwambia mimi ni Gabrieli. Twende. Nisimamaye mbele za Mungu. Anasema mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Na naomba
uzingatie vizuri kauli hiyo. Biblia inaposema huyu malaika Gabriel, anaposema mimi ni Gabriel, nisimamae mbele za Mungu. Hilo neno nisimamae mbele za Mungu ilikuwa inamaanisha ya kwamba huyu ni mtumishi ambaye huwa mbele ya Mwenyezi Mungu na hupewa maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuyapeleka kwa wanadamu. Tendo ambalo Adamu na Hawa asingaliweza kulifanya. Na hayo isingewezekana Adamu na Hawa kuendelea kusimama mbele za Mungu. Na ndio maana tunaona Mwenyezi Mungu alipoingia kwenye bustani ya Eden, Adamu na Hawa wakakimbia. Hata Mwenyezi Mungu akamwambia uko wapi? Kwa hivyo isingewezekana Adamu na Hawa kuendelea kusimama mbele za Mungu. Lakini yule ambaye angeweza kusimama mbele za Mungu ni malaika. Na kwa sababu mwanadamu alishapoteza utukufu wa Mwenyezi Mungu, na hivyo ameondolewa ama na hivyo hata ameondolewa ile hali ya mawasiliano ya moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, na hivyo hali hiyo ikaendelea kudumu kwa hawa malaika walioendelea kuwa watii mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndipo Gabrieli anasema mimi ni Gabrieli nisimamae mbele za Bwana. Alafu twende. Nami nimetumwa niseme nawe. Sasa Gabrieli anasema nami nimetumwa ili niseme nawe. Twende. Na kukupasha habari hizi njema. Na anasema na kukupasha habari hizi njema. Kwa hivyo utaona kwa mujibu wa maandiko ya Biblia vile ambavyo haikuwezekana mwanadamu kuendelea kuzungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, Mwenyezi Mungu akaamua kutumia njia ya kuwatuma malaika. Kwa hivyo malaika wakaanza kutumwa. Na wanapokwenda wanajitambulisha. Wanasema ya kwamba mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana, na anasema ya kwamba nimetumwa ili niseme nao. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaanza kuwatumia malaika. Wakati huo Mwenyezi Mungu alitumia malaika. Na Qur'ani inasema wazi juu ya tendo hili katika sura ya 19 aya ya 19 ndani ya Qur'an, Surat Maryam. Hebu soma pale kwa haraka ili tuone chimbuko la neno la Mwenyezi Mungu la Biblia. 19:19 Qur'an inasemaje? Naam, inasema. Inasemaje? Malaika akasema. Sasa angalia, kule katika Biblia tunaona malaika Gabriel akiwa anatumwa na Mwenyezi Mungu kupeleka ujumbe. Na ndani ya msahafu wa Qur'an napo tunaona ya kwamba malaika naye anatumwa na Mwenyezi Mungu anaenda kuzungumza na Mariam, kama vile ambavyo inaaminika kwa wale wanaoamini maandiko haya ya Qur'an. Qur'an nasema malaika akasema, anamwambia Mariam, twende. Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Sasa Qur'an nasema kala, akasema innama ana rasulu rabbik, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako. Twende. Ili nikupe mwana mtakatifu. Anasema ilaha balaki ghulaman zakiyan, ili nikupe mwana mtakatifu. Hivi ndivyo Qur'an inavyosema. Kwa hivyo msahafu wa Qur'an inaonyesha ya kwamba hata wenyewe unakubaliana na ukweli wa Biblia ya kwamba kama njia mbadala ya Mwenyezi Mungu kuwasiliana na mwanadamu, Mwenyezi Mungu alitumia hao viumbe wanaoitwa malaika. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu alitumia kuendeleza mawasiliano baina yake na mwanadamu pale ambapo mwanadamu huyo alipoteza utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia ya kwanza. Hebu tuende katika njia ya pili sasa. Maandiko yanasemaje? Twende katika Hesabu sura ya 12 aya 6. Andiko ambalo tulinukuu kidogo katika siku ya jana. Turejee pale alafu tuangalie aya moja ya Qur'an vile ambapo na yenyewe inasema kuhusu ukweli wa hilo. Twende mbele tunapokwenda kuweka msingi wa somo hili juu ya chimbuko la maandiko haya ya Biblia. Hesabu 12 aya 6 inasemaje? Biblia Takatifu inasema. Inasemaje? Kisha akawaambia. Sasa maandiko yanasema kisha akawaambia. Sikilizeni basi maneno yangu. Anasema sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu. Sasa Mwenyezi Mungu tena anasema mwa wanadamu. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo alitumia njia ya hao manabii. Mwenyezi Mungu alileta mitume ama alileta wana manabii. Njia ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia ambayo itatusaidia kuelewa nini hasa chimbuko la maandiko haya ya Biblia ni njia ya kutumia vitabu. Mwenyezi Mungu alitumia kitabu. Baada ya kuleta manabii, Mwenyezi Mungu akaleta kitabu. Qur'ani inasema habari hii katika sura ya 16 aya 44. Twende kwa haraka pale. Mwenyezi Mungu akaleta kitabu. 16:44 Qur'an. Twende pale rafiki yangu Elia. Na tunapoendelea kubainisha hoja hii ya kitabu kisichokuwa na shaka. Twende pale. 16:44 Qur'ani al-Karim inasema. Inasemaje? Tuliwaleta kwa ishara zilizo wazi. Sasa Qur'ani inasema na tuliwaleta kwa ishara zilizo wazi. Twende. Na kwa vitabu. Na anasema Mwenyezi Mungu aliwaleta manabii kwanza kwa ishara zilizo wazi,
lakini pia aliwaleta kwa vitabu. Kwa hivyo wale manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma kama tulivyoona, waliletwa si tu kwamba walikuwa bure, waliletwa kwa ishara zilizowazi, lakini Mwenyezi Mungu aliwapatia vitabu. Au Mwenyezi Mungu aliibua vitabu kupitia kwa hao manabii. Hivi ndivyo tunavyoona. Na ndio kitabu cha Yeremia sura ya 45 aya ya kwanza inaonyesha vile ambavyo vitabu hivyo vilipatikana. Kitabu cha Yeremia sura ya 45 aya ya kwanza. Twende katika Biblia. Biblia inasemaje? Kitabu cha Yeremia 45 aya ya kwanza. Twende pale kwa haraka. Maandiko yanasemaje? Biblia takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema. Twende. Neno hili ndilo ambalo Yeremia nabii. Sasa maandiko yanasema miongoni mwa hao manabii, yani huyu nabii anayeitwa Yeremia, anasema ya kwamba neno hilo ambalo Yeremia nabii, twende, aliwaambia Baruku. Anasema alimwambia Baruku. Baruku alikuwa ni mwandishi, kwa lugha ya kitaalamu anaitwa scribe, alikuwa ni mwandishi wa Yeremia. Anasema neno hilo ambalo Yeremia alimwambia Baruku, twende, mwana wa Neria, ambaye alikuwa ni mtoto wa Neria, twende, alipoyaandika maneno haya katika kitabu. Sasa maandiko yanasema Yeremia alipomwambia mwandishi anaitwa Baruku, maandiko yanasema ya kwamba huyo Baruku akayaandika yale maneno katika kitabu. Hivi ndivyo tunavyoona. Twende. Kwa kinywa cha Yeremia. Na ya kwamba maneno yale yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha nabii Yeremia. Inatosha tu pale. Kwa hivyo Yeremia aliletewa mafunuo. Na baada ya kuletewa mafunuo na Mwenyezi Mungu, Yeremia alikuwa anatamka hayo maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimfunulia. Alafu mwandishi anayeitwa Baruku, pale Yeremia anapotamka kile ambacho Mwenyezi Mungu alimfunulia, mwandishi Baruku alikuwa anatunza rekodi ya maandishi hayo kwa kuyaandika katika gombo ama katika kitabu. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu aliendeleza mawasiliano. Analeta mafunuo yake, alafu Mwenyezi Mungu anampatia nabii, nabii anatoa ile matamko, na wale manabii waliokuwa na waandishi walikuwa wanayaandika mafunuo hayo na kuyatunza katika magombo maalum. Na naomba niwaambie katika jioni hii ya leo ya kwamba mafunuo hayo si utashi wa mwanadamu, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haleluya. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haikuwa utashi wa wale manabii, maana hao manabii walikuwa wanaletewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapokuwa ukitoa hoja ama unapokuwa ukitathmini haya maandiko ya Biblia, ni lazima urejee katika msingi wa historia hii wa kufahamu chimbuko la maandiko hayo, na uweze kutendea haki msingi wa maandiko haya kwa kuyaeleza vile ambavyo yanatokana na vile ambavyo asili ya maandiko haya yalivyo. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwapatia manabii, na hawa manabii waliandika. Na mkazo wa hili kwamba je, vitabu hivi vinatoka wapi? Ama mafunuo haya yanayorekodiwa katika vitabu yalitokana na utashi wa hawa manabii wenyewe, ama yalitokana na mafunuo ambayo yalitoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu? Hilo ndilo ambalo nataka tulimalizie tunapoangalia kitabu kisichokuwa na shaka, ili kuweka ushahidi wa kuona ya kwamba je, madai yanayotolewa na baadhi ya watu ambao wanalenga kuonyesha ya kwamba maandiko ya Biblia pengine ni kitabu ambacho hakistahili kuaminiwa, je, madai hayo yanatendea haki msingi wa ukweli huu tunaoona katika maandiko yenyewe? Na hilo tunakwenda kuliangalia hapa tunapoangalia ushahidi huu, tunapoenda hatua hii ya mwisho, kwamba je, vitabu hivyo sasa vilitoka wapi? Na kwa sababu somo hili ni endelevu, zile hoja nyingine kuhusu Yeremia anaposema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo, tutakapokuwa katika mada ya pili katika mwendelezo wa mada hii, tutakwenda kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na andiko hilo la kitabu cha Yeremia. Lakini pengine tujiulize swali. Je, maandiko haya ya vitabu ambao viko ndani ya mkusanyiko wa Biblia, ama ndani ya mkusanyiko huu unaotajwa kama kitabu cha maandiko matakatifu ya Biblia, je, vinatoka wapi? Nini hasa chimbuko lake? Na hapa nitaomba tumalizie kwa kuangalia ushahidi wa ndani, na alafu tutaangalia ushahidi wa nje wa maandiko ya vitabu mbalimbali vinavyoaminika katika ulimwengu wa kidini. Hebu tuanze na ushahidi wa ndani. Je, ushahidi wa ndani unasemaje? Na tunaposema ushahidi wa ndani, maana yake tunaangalia ushahidi ambao unapatikana katika maandiko yenyewe ya kitabu cha Biblia. Je, Biblia yenyewe inasemaje kwamba je, haya mafunuo yalitokana na utashi wa mwanadamu,
ama yalitoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa pili, sura ya kwanza mstari wa 20. Tutaangalia aya moja tu na kisha tutamalizia aya kadhaa katika msahafu wa Qur'an. Petro wa pili, sura ya kwanza mstari wa 20. Inasemaje? Biblia 1:20. Biblia katifu inasema? Inasemaje? Mkijua neno hili kwanza. Sasa maandiko nasema mkijua neno hili kwanza. Twende. Ya kwamba ndio hakuna unabii katika maandiko. Sasa maandiko nasema hakuna unabii katika maandiko. Twende. Upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Anasema hakuna unabii katika maandiko upasao kufasiriwa kama apendavyo mtu tu. Aha. Maana unabii. Sasa maandiko nasema maana unabii. Twende. Haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Twende. Bali. Na anasema bali. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Anasema bali hao wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Naomba zingatia hayo maneno. Biblia inasema bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, na haijasema walinena yaliyotoka katika nafsi zao wenyewe. Anasema bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Twende. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na anasema wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wala hawakuwa wakijiongoza wao wenyewe. Na tendo la kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kiashiria ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa kazini kuwasaidia hawa wanadamu kuweza kupeleka rekodi sahihi ama kupeleka taarifa sahihi ya kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka kimfikie mwanadamu. Kwa hivyo maandiko yanaonyesha wazi ya kwamba hao manabii katika Biblia waliongozwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na walioyanena na hata yakahifadhiwa katika magombo ya Biblia yanatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huo ni ushahidi wa maandiko ya Biblia. Hebu tumalize sasa kuangalia, je, ushahidi huu ambao unatolewa na maandiko ya Biblia, je, unaweza kuthibitishwa pia na maandiko ya msahafu wa Qur'an, kitabu ambacho kinaaminika na kutumika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu? Maana vitabu hivi vimewekwa ili tuweze kuangalia na tuweze kupata suluhisho ya mambo yenye utata katika ulimwengu wa imani. Hebu twende tuangalie ushahidi huo wa nje ya maandiko ya Qur'an tukufu unasemaje. Katika Qur'an ama katika theolojia ya Uislamu imejaribu kugawa hivi vitabu vya kidini ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa dini katika makundi kama matatu ama makundi manne. Kundi la kwanza katika uzito unaostahili wanaita mafunuo ya maandiko ya Taurat ya Nabii Musa, na inaitwa hivyo Taurat ya Nabii Musa. Lakini kundi la pili katika uzito unaostahili inatajwa kama Zaburi ya Daudi, na anatajwa kama Nabii Daudi. Alafu kundi la tatu katika uzito unaostahili theolojia ya Uislamu ina ama msahafu wa Qur'an unataja kama Injili ya Nabii Isa bin Maryam. Kwa hivyo zimeorodheshwa namna hiyo. Na kundi la nne la mgawanyo wanaita vitabu vya manabii wengine. Vinatajwa hiyo. Sasa naomba tuangalie makundi haya matatu. Yaani Taurati ya Nabii Musa, na Zaburi ya Daud, pamoja na Injili ya Isa bin Maryam au Bwana Yesu kama anavyotambulika na imani ya Ukristo. Hebu tuangalie, je, vitabu hivi vinatajwa kuwa na chimbuko la namna gani ama chimbuko la kutoka wapi kwa mujibu wa msahafu wa Qur'an? Hebu tuanzie na Zaburi ya Nabii Daud katika sura ya 4 aya 163 ndani ya msahafu. Maandiko nasemaje? Twende pale 4:163. Twende kwa haraka pale tunapoenda ukingoni kuendelea kuthibitisha ya kwamba maandiko haya ya Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka. Tumeona hilo katika Biblia, na sasa tunaenda kuangalia ushahidi wa maandiko ya Qur'an. Twende pale. Aha. Qur'ani al-Karim inasema 4:163 Surat An-Nisa. Tumekuletea wahai. Sasa ndivyo Qur'an nasema, tumekuletea wahai. Neno wahai maana yake ni mafunuo. Kwa Muhammad anaambiwa tumekuletea mafunuo. Twende. Kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake. Anasema tumekuletea mafunuo kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake. Twende. Na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili. Na anasema na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismail. Twende. Na Isaka na Yakobo. Na kama tulivyowapelekea vizazi vya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Twende. Na kizazi chake. Pamoja na kizazi cha Isaka na Yakobo. Na kama tulivyowapelekea Isa. Sasa anasema na kama tulivyowapelekea mafunuo hayo Isa, yani Yesu. Twende. Na Ayubu. Na akawapelekea kina Ayubu. Twende. Na Yunus. Sasa hawa kina Ayubu, wakina Yunus
hawa wote ni manabii ambao wako ndani ya Biblia. Yunus anayetajwa hapa ina maana ya Yona. Kwa hivyo Yona naye alipelekewa na Mwenyezi Mungu, na kuna kitabu cha Yona katika Biblia. Twende na Harun. Alafu na Harun, twende. Na Suleimani. Pamoja na Suleimani, twende. Na Daudi. Alafu anamalizia nasema na Daudi, twende. Tukampa Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema wa'ataina Daudi Zaburan. Na Daudi tukampa Zaburi. Kwa hivyo msahafu wa Qur'an unakiri kabisa ya kwamba Zaburi ya Nabii Daudi ama ya Mfalme Daudi katika Biblia yenyewe ilitokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na anasema na Daudi tukampa Zaburi. Kwa hivyo alipewa na Mwenyezi Mungu. Na tumeona katika kitabu cha Petro inasema manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hivyo anayewapatia ni Mungu mwenyewe. Na Qur'ani hapa inasema na Daudi tukampa Zaburi. Kwa hivyo unapoona kwamba hayo maandiko ama unapojenga dhana kwamba huenda maandiko hayo hayatokani na Mwenyezi Mungu, dhana hiyo inapingana si tu na Biblia bali hata na msahafu wa Qur'ani wenyewe. Maana Qur'ani inakiri wazi ya kuwa Daud alipewa Zaburi na alipewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hebu tuangalie Taurati ya Nabii Musa. Qur'ani inasemaje? Sura ya 5 aya ya 44. Inasemaje? Sura ya 5 inaitwa Surat Al-Maida aya ya 44. Inaendelea kutuondoa mashaka juu ya kuamini mafunuo haya yaliyo ndani ya mkusanyiko wa Biblia ama kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kitabu cha Qur'an 5:44 inasemaje? Hakika tuliteremsha Taurati. Alafu Qur'an inapoanza na neno hakika. Hii inamaanisha kile kinachosemwa ni kitu ambacho kamwe hakitakiwi kujengewa mashaka na mwanadamu. Na inaanza neno inna, inasema inna anzalna Taurat. Hakika, hebu malizia pale, twende. Hakika tuliteremsha Taurati. Inasema inna anzalna Taurata. Hakika, hakika tuliteremsha Taurati, twende. Yenye uongozi na nuru. Anasema fiha hudan, ya kwamba ambayo ndani yake ina uongozi, twende. Ambayo kwayo. Anasema ambayo ndani yake hudan, ina uongozi wa nuru, na pia ina nuru ndani yake. Na inasema ambayo ndani yake, twende. Manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa maandiko yanasema ambayo ndani ya hiyo Taurati manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, twende. Waliwahukumu Wayahudi. Anasema walitumia Taurati hiyo kuwahukumu Wayahudi, twende. Na watawa na maulamaa pia. Pamoja na watawa na maulamaa pia. Kwa hivyo maandiko ya Qur'ani yanaonyesha kwamba Taurati ilitumika kuwahukumu Wayahudi na kuwahukumu watawa na kuwahukumu maulama. Kuwahukumu hapo haimaanishi kuwapa hukumu zile hukumu za adhabu za kawaida. La hasha. Kuwahukumu ina maana ya kuwapima maulama. Kuwapima watu mbalimbali ambao walitoa madai ya kutumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani inasema ya kwamba Taurati ya Nabii Musa ilitumika kuwapima watu hao ili kuona ya kwamba je, ni kweli hayo wanayoyasema yanatokana na Mwenyezi Mungu au vinginevyo. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo maandiko ya Taurati pamoja na maandiko ya Zaburi ya Mfalme Daudi, kwa mujibu wa maandiko haya ya Qur'an, vyote hivyo vinatajwa kuwa vina chimbuko na asili inayotokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe na si mwanadamu. Hebu twende katika andiko la mwisho ambalo linaizungumzia Taurati ya Isa bin Maryam katika sura ya 5 aya ya 47 ndani ya Qur'an. Je, injili ya Isa, andiko ambalo linazungumzia habari ya injili ya Isa bin Maryam. Je, injili ya Isa bin Maryam nayo ilitokana na utashi wa mwanadamu ama ilitoka wapi? Twende pale. Aha. 5:47 Qur'an. Inasema. Inasemaje? Watu wa injili. Sasa angalia. Aya ya Qur'an inaanza kwa maneno haya. Inasema watu wa injili, twende. Wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Inasema waliyahukumu ahlul injil, ya kwamba watu wa injili wahukumu bima anzalallahu fihi, kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Hebu naomba rudia tena pale. Inasemaje? Watu wa injili. Inasema watu wa injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hivyo Qur'an inakubaliana na ukweli ya kuwa
ndani ya injili Mwenyezi Mungu ndiye aliye chanzo cha hayo maandiko yaliyomo katika injili. Mwenyezi Mungu ndiye aliye chanzo cha hayo mafunuo ambayo yamewekwa katika mkusanyiko wa vitabu ambavyo vinaitwa vitabu vya injili. Hivi ndivyo ambavyo Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo ndugu yangu mpendo, ninapenda nitoe wito huu na kupatia mapendekezo ya msingi haya. Ya kwamba pamoja na kuwepo kwa sauti za watu wengi, pamoja na kuwepo kwa watu mbalimbali ambao wanatoa madai kwamba huenda vitabu hivi vilivyo ndani ya mkusanyiko wa Biblia kwamba ni vitabu visivyostahili kuaminiwa, lakini wewe ninakuomba ama nakupatia mapendekezo ya kwamba usisikilize sauti ya wanadamu, bali sikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye anatoa uthibitisho juu ya ukweli na uthabiti wa vitabu hivyo kupitia maandiko yake. Na wale ambao wanaamini katika Uislamu wanaiamini Qur'an, Qur'an iko bayana na inasema ya kwamba vitabu hivyo vilivyo ndani ya mkusanyiko wa Biblia ni vitabu ambao vilitelemshwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na aliweka mchakato wa kuvitelemsha vitabu hivyo na hatimaye vikawafikia manabii, au mafunuo yakawafikia manabii na hao manabii wakapeleka kwa wanadamu. Hivi ndivyo tunavyoona. Kwa hivyo naomba nitoe mapendekezo haya ya kwamba kama imani yako kwa namna moja ama nyingine ilishushwa wakati fulani kutokana na mafundisho haya mbalimbali yanayotolewa yenye lengo ya kuvishushia viwango vitabu hivi, kama fundisho haya liteka fikra zako, wakati umefika ama muda huu ni muhafaka kwako kurejea katika msingi wa ukweli huu ambao tumeufunua katika maandiko. Amen. Na wakati umefika wa kuamua kuwa na dhamira ya kuweza kutilia maanani msingi wa mafunuo haya, maana kimsingi ni mafunuo ambayo Mwenyezi Mungu aliyaleta kutokea kwa manabii waliotokea kwa uzao wa Ibrahimu ili kuleta matumaini katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana hata mkutano wetu huu unaitwa tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Ili uweze kupata matumaini, matumaini haya yamefunuliwa katika haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Yamefunuliwa katika Taurat, yamefunuliwa katika Zabur, yamefunuliwa katika Injili ya Bwana Yesu, yamefunuliwa pia hata katika vitabu vya manabii wengine ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma, ambao wanaorodheshwa na habari zao zimerekodiwa katika maandiko haya. Na kwa namna ya pekee ni kualike katika jioni hii ya leo, ikiwa unasema ya kwamba huenda huko nyuma sikuwa na ufahamu huu, na pengine kwa namna moja au nyingine kutokana na ushawishi wa baadhi ya watu ambao nilidhani wanazungumza ukweli, nilifika mahali pa kutoamini vitabu hivi. Na leo ninatamani kurejesha msingi wa imani yangu ili niamini mafunuo haya ambayo yaliandikwa kwa kalamu za manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Basi leo nitakuombea, nitakupatia dua maalum ili kusudi hatimaye uweze kurejea katika msingi huu ambao unadhihirishwa katika maandiko. Lakini pamoja na hayo, ni kuahidi tu ya kwamba katika mada inayofuatia ndipo tutaingia katika uchambuzi mwingine zaidi ambao utatusaidia kuondoa mashaka juu ya hoja nyingine ambazo zimekuwa zikitolewa kwa lengo la kuonyesha ya kwamba huenda vitabu hivi havistahili kuaminiwa. Tutaangalia ile Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Kwa hivyo endelea kufuatilia mada hii na wala usichoke kuendelea kufuatilia mfululizo huu, na hatimaye mwisho wa masomo haya nuru ya Mwenyezi Mungu itaendelea kupambazuka katika maisha yako na hata matumaini yatarejea katika maisha yako, maana wewe ni uzao wa Ibrahimu, wewe ni uzao mteule, na yeye Mwenyezi Mungu anahitaji ya kwamba uweze kurejea katika msingi wa agano ambalo Mwenyezi Mungu aliliweka kwa uzao huo wa Ibrahimu litakaotuwezesha kuwa na hatima njema baada ya maisha haya. Na kwa hivyo nikualike kufuatilia mada hizi, na tutakuwa na uchambuzi wa Yeremia 8, lakini pia tutaangalia namna maandiko haya ya Biblia yalivyopitia katika harakati kubwa ama katika changamoto kubwa, maana walikuwepo wakosoaji wengi wa Biblia, na nitakupatia orodha kesho ya watu ambao walijaribu kukosoa haya maandiko ya Biblia, na tutaona namna hata Biblia ilivyojitetea yenyewe, namna Biblia ilivyoonyesha, na sio tu Biblia peke yake, hata kwenye historia tutaangalia namna watu wanaoshughulika na mambo ya uchimbuzi, namna walivyoingia na kufanya utafiti na hatimaye kugundua ukweli wa yale ambayo yanasimuliwa katika msingi wa mafunuo haya ya maandiko ya Biblia. Kwa hivyo kesho katika hotuba inayofuatia tutakwenda kuangalia kwa kina. Mahali ulipo na wale ambao mko katika kituo hapa, niwaalike tuweze kusimama tunapokwenda kuhitimisha hotuba hii kwa dua ama kwa ombi maalum, na hatimaye nikikualika tena fuatana nasi. Tuko hapa kwenye kituo cha hapa Mwenge,
Ikiwa unaweza kutumia muda wako, njoo tu kila jioni saa 12:30, tutakuwa hapa uungane pamoja nasi. Lakini pia endelea kutufuatilia kupitia akaunti yako na endelea kuungana pamoja nasi. Na mialiko hii itaendelea kutolewa na maelekezo kupitia waongozaji wetu wa mikutano ili uweze kuungana pamoja nasi katika mwendo huu wa safari ya uchambuzi wa imani kupitia masomo haya tumaini kwa uzao wa Ibrahim. Hebu na tuombe mahali ulipo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Asante kwa fursa uliyotupatia. Asante kwa ajili ya wote ambao katika siku hii ya leo wameamua kutoa muda wao na hata wamekuja kwenye kituo hiki ili kuendelea kusikiliza chambuzi hizi ambazo zinaweka bayana msingi wa ukweli uliofunua katika vitabu vyako. Na asante kwa ajili ya rafiki yangu mpendwa huyu ambaye ameamua kutumia muda wake kufuatilia vipindi hivi kwa njia ya akaunti yetu ya YouTube. Kwa namna ya pekee ninamwombea baraka katika maisha yake. Na ninawaombea baraka wale wote ambao wametumia muda wao na kuja katika kituo hiki, uwabariki katika maisha yao. Na zaidi sana tupatie uhai na tupatie subira ya kuendelea kujifunza katika wiki hizi tatu kupitia mada hizi za tumaini kwa uzao wa Ibrahim, ili nuru ya wokovu na nusura ya Mwenyezi Mungu iweze kufunuliwa katika maisha yetu. Tumeomba hayo yote na kujikabidhi mikononi mwako na kukabidhi programu hizi zote mikononi mwako kupitia jina la Yesu Masihi tumeomba. Amen. Na ndugu mtazamaji, tunasema sana asante tena kwa ajili ya muda wako, kwa ajili ya marafiki ambao uliweza kuwapatia linki kwa ajili ya mahubiri. Lakini nitakwenda kusoma baadhi tu ya maoni yenu ambao umeweza kututumia wakati wote wa mahubiri ya siku leo. Tunaye pesa mbili George umesema inshallah muhadhiri tunakupata sawia, ama kweli surati Ibrahim inasema hakika hakuajiliana nabii ila katika roho yenu. Umetujilia kwa lugha yetu ya Kiswahili nasi tunaelewa sasa. Huyo ni pesa mbili George. Lakini pia tunaye Benocent Tungaraza anasema hii ni fursa kipekee ya kumjua Allah. Mbarikiwa sana kwa mahubiri haya. Mungu atusaidie kumfahamu ili siku ya kiyama tukasimame. Asante sana. Lakini pia tunaye Sila Sibisanda anasema nafuatilia kutoka Goba. Mbarikiwa sana, maoni ni mengi hakika, lakini hatuna la ziada, tuseme tu kwamba asante na karibu kwa siku ya kesho katika muendelezo wa haya mahubiri. Kwa niaba ya timu nzima ya uzalishaji, jina langu ni Lucy Sajile Nana, tukutane siku ya kesho alamsiki. Nakusalimu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa mchungaji na muhadhiri Dominic Mapima. Naam, nimekujia hapa kukupatia mwaliko maalum. Mwaliko huu ni mwaliko wa mahubiri ambayo yanakwenda kuanza kwa kishindo kikubwa moja kwa moja kutokea hapa kanisa la Waadventista Sabato Mwenge, Dar es Salaam. Mahubiri haya yenye kichwa ama kauli mbiu inayosema tumaini kwa uzao wa Ibrahimu yatakujia na yatarushwa moja kwa moja kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Mwenge SDA kuanzia tarehe 29 mwezi wa 8 na yatakwenda mpaka mwezi wa 9 tarehe 19 hapa hapa Mwenge. Lakini mahubiri haya pia yatakujia moja kwa moja kupitia radio ya Morning Star yale majira ya masaa ya mchana saa 8 na nusu mpaka saa 9 alasiri kupitia Morning Star Radio. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwa namna pekee rafiki yangu mpendwa. Nakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu anasema al-imani sababul asma, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hivyo ungana nasi ili uweze kusikia neno la Mungu na chambuzi za mada za pekee zenye utata mkubwa.